So nilikuwa nataka kujua if unaweza nisaidia namba babako nimuulize ama naweza kukatia. Mbona kufeti? Naongea na babako. Unaweza muuliza ama unaweza kwa manzi yangu? Kidogo tunaongea na simu. Like, unaongea na babako? Kwa simu zae? Nibishi yako. So nipe namba babako nimuulize ama uko single? Sasa baba yangu aje. Uko single? Uko single? So hadi siwezi muomba ruhusa ukuwe manzi yangu. Mambo? Uko fiti? Niko nataka kukuuliza tu swali. Unaweza kuuliza? Naitwa nani? Selina. Ngoje tu. Mbona unaniangalia suspicious? Oh, uko fiti? Uko single? Mbona? Mbona yuko single na anajua date ni kunidanganya? Yes, shida. Eh, shida ni? Hakuna. Unaweza have your number, maybe tunaweza katiana? Kwa sure? Au nipea babako basi nimuulize ama naweza kukatia? Pea babako. See, it's easier like that way, like babako akijuanga tuna date. Kwa nini? Sipo. Kwa nini? Sipo tu. Sipo babako juu na date? So unajua sasa nikikupea mimba sasa alafu utaenda kumuexplainia. Sasa siwache mimi nikuwa nafanya that explanation kwenye. So basi unipe nambako. 07? Naweza kuwa nakukatia by the way. Nakuangana mistari. Nisina 36. 07? 36. Kwani unafanya nini hapa? Leo nakatia tu madem. Nikuwa nataka, leo manzi mwenye nataka, like, niko in search of a girlfriend. So, nataka manzi mwenye yako bold enough kunipea na babake. Niongee na babake straight, unajua like, so nakaa mtoko na pesa. So, seti nakaa niko na do. So, sitaki kushinda tukibishana na mamanzi. Juu ya like, saa zingine, inakuanga hard kukatia dem, but inakuanga easy ukipitia through his dad. Yeah. Sawa, ni kusave nani? Celine. Celine, so like, kuna venye uko single, so... Mi si uko single. So unaweza kuwa girlfriend yangu number 6. Kuna hatano already. Sawa, basi. Sawa. Hai. Bye. Nikujua di unipe hug. Tunaanza kudate lini? Bye. Good day. Mambo, unaitwa nani? Salimi yetu. Naitwa nani? Nancy. Nancy, like, naweza kuuliza swali moja? Yeah. Like, kuna venye nime win jackpot last week. Ndio maana unaona nimedunga suti. Nakaje by the way? Kwa smart. Kidogo tu, like, nitakuuliza tu swali yara. Ndio. Kidogo tu, dakika tu mbili. So, niko nataka kujua if unaweza nisaidia namba babako nimuulize ama naweza kukatia. No, like, I'm serious. Hapani, yo nikali. Ashley. Ashley, like Ashley's. Yeah. My name is John. Nice. I'm single. Very nice. Yeah, that's why I'm trying to look for someone that we can mingle, maybe. Oh. Yeah. Okay. You single? Yeah. For real? Yeah. She, tunadate wangapi sai? Wawili. Wawili? Naweza niongeza kwa list. But I want to be unique. Unipe namba babako ni muombe ruhusa. Hey, babangu haezi kukubali. No, haezi kata. Let's try it. 07? Yeah. Uko na pesa ndo hata kukubali. Kiniangalia hivi na kaa maskini? I don't know. I don't judge people according to looks. But guess what's my nickname? I don't know. Guess. Jonte. Nah. Junte is a nickname, a bad boy. Yeah, and there is also a... Tunaweza piga selfie nawe? No, piga selfie tamu. Mambo, naitwa nani? Kidogo tu. Naitwa nani? Priscilla, like, naweza pata namba babako ni muulize ama unaweza kuwa manzi yangu? No, like, on a serious...
Naweza pata namba yako ni unaweza kwa manzi yangu? Una date already? Una date? Mm. Sasa unaona sasa ndio maana sitaki kukatia. Niulize babako for permission. Yes, sure. Mm. And date wezi kwa mabeshte? For real? Mm. Na kaa kukuiba kwa boyfriend yako?